unalijua hilo? Hilo silifahamu, hebu nifafanulie, ni lipi hilo? Ya, mjiza, unatokeza pahala ambapo hapawezekaniki. Lakini, katiko kuwezekanika kwake, endapo hapatawezekana, kuna hatari itatokea. Kwa hiyo hili kuleta hali ya amani na salama. Mwenyezi Mungu anapitia anapikia mjiza, hili kuokoa sehemu hiyo. Nikikutolea mfano, hata katika maandiko, Daudi alimuua Goliath kwa kombeo. Giant kabisa, kitu nene lenye uwezo. Na Daudi alikuwa ni kijana mdogo tu ambaye hakuwa na uwezo na alikuwa na silaha kombeo. Kwa hiyo huo ni muujiza ambao Mwenyezi Mungu aliuleta kumuua Goliath ili kuokoa watu fulani wasiendelee kuwa katika shida. Kwa maana hiyo Ruvu Shooting tuiite Goliath kuanzia sasa. Ah, hilo ni la kwako tunalizungumza wewe, lakini mimi ninakuashua kwamba kilichotokea leo ni muujiza. Hivi wewe umeuangalia ule mpira na umeangalia magoli yaliyofungwa? Yale magoli yana akili yoyote? Tukumbushe ni goli ngapi ambazo mmefungwa, wakumbushe wasikilizaji wetu. Ah, unajua Katanga, unajua. Kuna sababu ya kufikisha hapa, inaeleweka. Kwa hiyo tunaweza kuita goli wiki. Ah, wewe wasema. Na hizi bila shaka utakumbuka kichapo kile kilichotoka kwa Yanga misimu kadha iliyopita huko nyuma. Brazil kubwa duniani alifunga goli 7 tena nyumbani finali. Katika soka hili ni la kawaida, na pengine hilo lililopangwa na Mungu huwezi kulishinda. Kwa sababu nikasema katika hali ya ubora wa kucheza mpira, hakuna mpira wote ambao Simba wamecheza watu waseme kweli Simba matauni ya kali nini. Ni kwetu tu imetokea. Kwa hiyo kwa kuwa Brazil imefungwa goli 7 na nyie leo mmefungwa goli 7, tuwaite Ruvu Shooting ya Brazil. Ah, wewe unasema ukiona yafaa basi fanya hivyo, lakini kwa ujumla sisi ni Ruvu Shooting. Tutaendelea kuwa Ruvu Shooting. Sasa huyo msemaji wa mafando wa Ruvu Shooting ambaye hii leo wamelala na viatu, wamelala na zile buti na magwanda yao, magwanda yao. Na hapo mwisho ameniambia kwamba kama mimi naona inafaa niwaite Ruvu Shooting ya Brazil. Iko hivyo. Lakini hebu Katanga, tujikumbushe kauli yake ya jana kuelekea katika mechi hii ambayo imepigwa leo na kuadhiri mchana kweupe. Kikosi kiko tayari na sisi tayari, kiko tayari kwa ubora hiyo kesho dhidi ya Simba ya Kariakoo. Nimezungumza na mwalimu Abdulmutik Haji Kidu, ameniambia nisiwe na hofu, nisiwe na shaka, na washabiki wetu waondoe hofu ya kupata matokeo. Amewatazama Simba, amewapima katika mzani, ameona na kuwafananisha na kikosi chake. Hawatoshi, hawajai kiganja, na akasema kesho ni siku ya Ruvu Shooting kupata sifa na heshima mzuri. Tutarajie kubeba wengi katika machela kwa kuzimai pale Ruvu Shooting itakapokuwa inafanya tofauti kabisa na kile Watanzania walichokifikiria, pale tutakapokwenda kupata matokeo ambayo hayafikiriwi na Watanzania walio wengi. Wewe ulikuwa unayafikiria ndio haya, na ndio haya ambayo yalikuwa hayafikiriwi na watu wengi kwa kauli yake mwenyewe. Kwa hiyo lakini mimi nilikuwa nayafikiria haya matokeo. Kwa nini? Nilikuwa nafikiria kwa sababu siku zote mpira sio unasemwa mdomoni, unakwenda kuoneshwa pale uwanjani. Kwa hiyo sababu ile amekuonesha huda sana, mara nyingi amekuwa akizungumza mambo mengi sana kiasi ambacho hata siku moja nakumbuka nimekutana naye nikamwambia, hivi haya unayozungumza uongozi wako wa klabu ya Ruvu Shooting wanayajua? Ni shughuli kweli kweli Katanga. Lakini vita nyingine katika ligi kuu ya kandanda Tanzania.